Jamaa kauliza, nini kilikutokea miezi mitatu iliyopita? Mwanamke akajibu, mchumba wake alikuwa amelewa na akampiga sana. Aliamua kupigana naye ili aweze kujilinda. Baadaye nilikimbilia mtaani na ndiko nilikopata ajali. Jamaa akamuuliza, kwa ulikaa hospitali kwa miezi mitatu mfululizo? Ndiyo, wasamaria wema ndo walionipeleka hospitali. Na hospitali ndo ilionilipia bili zote za matibabu. Jamaa yetu alikasirika sana baada ya kusikia hili. Aliamua kulipiza kisasi kwa ajili ya mwanamke aliyempenda sana. Jamaa alimuuliza, je, ni mchumba wako aliyefanya hivi au ni baba yako au ni familia yako ambao ndio imefanya hivyo? Aliahidi kuwa atalipiza kisasi kwa ajili yake. Mwanamke akamwambia, vitu hivi hata havikuhusu kwa sasa. Mwanaume alilipinga sana hilo na akasema kuwa wakati tunapeana talaka niliahidi nitakulinda kwa nguvu zangu zote na nitafanya maisha yako yawe mazuri. Kiukweli mimi kwa sasa hivi sihitaji kisasi kwa sababu maisha yangu na hisia yako sawa tu. Jamaa yetu akamwambia, namfahamu vizuri kabisa baba yako jinsi alivyo na anajua muda wowote atakuingiza kwenye matatizo tena. Kama hichi ulichokipitia hakitarudishiwa kisasi, basi makovu kwenye moyo wako basi yatabakia kuwa milele na maumivu. Alimwambia mke wake wa zamani kuwa usifikiri watakutendea wema kwa wakati huu, na hakutaka mwanamke huyo apitie magumu kila wakati. Baada ya kusikia hayo, macho ya mwanamke huyo yakabadilika na kuwa mekundu, kwa sababu mtu mmoja amejitokeza kupigana na ulimwengu wote ili kumlinda yeye tu. Jamaa alipoona mwanamke bado na wasiwasi, alisema ni lazima nitalipiza kisasi. Alikuwa ni kisu kikali kwa mke wake wa zamani. Mwanamke anajiuliza, huyu jamaa anataka kumuoa mwanamke mwingine, lakini mbona amekuwa mwema sana kwangu? Matendo yake yalimfanya mwanamke ashindwe kumwachilia mwanaume aende. Jamaa alikuwa anashindwa kuelewa kwa nini mwanamke huyo alikuwa anakataa silipize kisasi. Lakini bado jamaa alipanga kumsaidia mwanamke. Lakini mwanamke aliendelea kusisitiza kuwa mambo haya hayakuhusu tena kwa wakati huu. Jamaa alisema, huu ni uchaguo wangu binafsi. Kisha mwanamke akamuuliza, umepanga kufanya nini? Jamaa alikuwa ameshapanga plani kitambo kuwa ataiacha familia ya mwanamke huyo ifike kwenye kilele cha mafanikio. Kisha alimwambia mwanamke huyo, naomba usiogope, na alimwomba aendelee kukaa nyumbani hapo kwa muda huo. Mwanamke akasema, basi mimi nitalala kwenye sofa. Lakini mume wake wa zamani alisema, siwezi nikakuacha ulale kwenye sofa. Mwisho wa siku jamaa anataka kulipiza kisasi kwa mwanamke anayempenda. Kama unahitaji kujua ni adhabu gani familia ya mwanamke itapokea, basi like video hii na usubscribe kwenye channel yangu. Tutaendeleza mpango wa kisasi kwenye tuendelee ama tusiendelee, tuendelee ama tusiendelee. Asanteni sana mashabiki wa Setine Max, kwani mnazidi kuifanya familia iwe kubwa zaidi. Mwisho wa mwaka mnikumbushe na watoa wote auti. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, kaka Chotara. Kwa sasa hivi sina la ziada, hadi wakati mwingine. Bye.